Otos! Sibuor! Captain! Kaboom! Waenga ulisema, awezi epa ngumi wa shura. Kwa kufunga macho. Otos! Ango! Hey, unamsikia huyu harufu? Anaimwaga. Inachemuka. Anaichunga. Otos! Ataikunywa. Awilo. Ya, na mwaga tu na nini unaingia? Amgoji hata kuitwa. Na umejua aje. Kama ni chai imepikwa na mulobe, utajua. Arufu wake ni mtamu. Na ni chai msito. Na ni kirimi. Na ni kirimi. Alafu inafikilia tumbo. Weka chai, weka chai. Kama ni molo milk, utajua. Molo milk. Fresh, creamy, original and affordable. Kama ni molo milk.